Za saizi jamani. Huh? Salama bwana, kwema? Kwema. Tunapita ba. Haya haya. Hata kutuita kweli? Huh? Hatuachoe. Sikia. Eh. Unje tukiwachekea wale kitaisha tujagusa. Eh? Kama chango. Sikia ngoja. Tukajitafutishe kitu. Eh? Hatujiongeze njoo ndio. Wapi msemo nasema uliweka wapi ndugu wangu? Tuko hapa hapa. Eh? Huh? Amde tuone 5000 hapo. Eti jamani eti na usawa huu tumedondosha 5000. Yaani wewe uraniwe. Sijui kaitupaje. Kwa mitaa hii. Lakini ilikuwa wapi? Sasa unaongea na watu umesimama. Tukapoa dharau kiburi. Ah kweli, samahani. Haya kweli. Nimekosa heshima nisamee. Wewe mwenyewe mbona umesimama sasa unashindwa kukaa? Huh? Wewe mbona bado umesimama? Hebu kaa chini hapa. Soge ya mbani kuja kukaa karibu yangu, uwezi kukaa kule. Linatupumulia tu usoni tu. Umesikia blazi unajuili kuwaje. Yani sisi tulikuwa tunatoka Mwenge. Tumepita hapa spini, sasa hivi spini mda tuliopita wa kwanza kipindi tunaenda. Yani tunafika kule Mwenge, tunajisachi, tununue vitu, tunakuta amna. Tumetembea, tumeangalia pamba kwenye daladala kote hela tumekosa. Ah, nzi, yani watu mekula sana kwa kweli ngani. Arafu, nyinyi? Watu wanahangaika, jamani wanatafuta chakula kwa shida, nye mnakula mnakimwaga hivi. Jamani! Eh, mungoji. Kamsamba hii, eti dadapo, au magugu. Huh? Afo, nisika Steve. Eh? Usteku mtia hibu. Eh? Ati kitu ambacho nakataza kila siku. Maswala ya kuongea na watu mikono michafu. Uwe ni utoto. Kwa mpaka na umri wako uliofikia anaweza kukumbusha kunawa mikono unapokuwa unaongea na watu wazima. Ah, kweli. Unaongelesha watu mikono michafu si kiburi hicho. Samani, naomba ni nawe. Yeah. Naomba ni nawe. Inua juu sasa hata kunawisha alijui. Hemu nawa na. Tayari. Asante. Na wewe nawa, usiwe mchafu. Na wewe nawa. Kisika hivi hivi. Unajua huu mjinga anaweza kataa kunitarget mimi kumbe akabaki na mikono michafu. Guse chakula cha watu mikono michafu uone. Mimi angalieni jamaa nyeupe hii. Yaani umesikia? Omba. Mliombea chakula? Eti na mliombea chakula? Mmeombea chakula? Huwa pagani. Eh? Huh? Mnakula bila kuombea chakula eti? Eh? Au mmekula bila kuomba. Eti mmeombea nani kipara, mmeombea chakula. Simba tumeanza kuomba kabla hatujala. Sawa. Mliomba kweli? Afu mimi pilau. Mwache yale. Pilau bwana. Steve, unakumbuka pale Mwenge unataka kutuuzia pilau 9000 unapa kumbuka? We. Pale wange tukomesha wewe. Ningekuja kukutana na Samaria wema. Eti nani wewe una elimu? Una elimu? Tangu saidie na ndugu zetu. Usituone hivi. Tuna ndugu waliosoma serikalini wewe. We! Nyama hii. Tusijana pilau bila nyama. Umeona Steve? Eh? Yaani unajua pilau, unajua Mungu amtupi mja wake. Kumbe waje wa Mungu ndio wa sisi. Na Mungu amtupi mja wake, kumbe waje ni sisi. Oh, tupita njia mwisho wa lami. Na kwa mepita huku vichocholo uone. Mwana faida hati. Hile lambo tunukwela usiku chukwe boda. Ndani za tukarai. Hapa kichobagi ni kuoga. Vipu nasoma? Huh? Uwe yetu shangapu. Kaka mna kasomesha. Uwe memaliza shule. Umeshanza kusuka virasa hivyo. Eti? Hapa kata suka. Kula. Nika nishangia kula tulo yote. Hivi na ule wako kama uwa huku. Wewe na wewe na ye kaka. Wewe msio kwanza. Haa? Wewe tika kijana kaka wako?
Nikeupe, nikasukuma. Keupe adila. Nikatoka kwa kiongozi. Akumenda kuwa mkwe. Nakuja njiole ya papa sioni yoye mbali. Mamba kuna kutuma mama, nauli ya baba, nauli ya mama. Kitenge cha baba, kitenge cha mama. Nyo nguo mnazo tayari. Nijidhani ya pamela ya kutuma nauli. Chuba. Kula, ndakimalize. Ujue mimi nataka nianzisha sasa hivi biashara ya kuuza mayai mabichi yale kwenye vitray yale. Sijui wateja ndapata. Eh? Wewe una maoni? Wewe hivi mwalimu wa somo gani ulikuwa unampenda darasani? Jibu. Mwalimu gani wa masa? Mwalimu wa masa? Huh? Eh? Hakuna chochote. Mbona niangalia jicho baya hivi mtoto wa mwenzi yule? Yaani sijakuelewa maswali yao namuuliza mdogo wangu kama vile wewe ndio unatoa gharama za kumsomesha mdogo wangu. Huh? Wewe naye jamani. Kula funga mama. Nitaka kale kasumu nimekimeza peke yangu. Aeti wewe baba, kuwa muwazi. Iera kununua hiki chakula umeitoa wapi? Huh? Wewe ni mwizi. Eh? Acha bana kumsema hivyo mkwe. Huu ni mkwe wangu. Mimi nao hapo. Uzuni kikao haka hapo. Tuko tunakuja kula hapa kila siku. Hawezi kumnyima mkwe wangu chakula. Peace kwa kikofia. Kwa wenyewe hapo mnajiona wajanja mmetupatia. Kumbe shida yenu ilikuwa kula tu mmeanzia mbali. Kwa, yani kwamba vipi? Kivipi? Wala du simsimange mtu. Kivipi? Kumbe mtangira kwenu kidogo tu kabla hajala vizuri mmemsima. Ndaro mimi siri. Nimesusa mimi siri. Mmetustukia eh? Steve, tuondoke. Wewe.